Dándole el signo. Kwa majina ni Sofia Mwakena kutoka upande wa Mara. Ningetaka kuongea kwa niaba ya youth, ya wanarika, wanaopanga maandamano ya kwenda huko kwa governor, huko the county headquarters. Niwaombe na niwaimize ya kwamba watafute njia zingine zinazofaa na njia zenye ni mzuri, njia bora za kufikia na kuhakikisha ya kwamba mateta yao yamesikika kwa ofisi za wakuu wetu na viongozi wanaotuongoza. Kwani wakienda kwa njia ya maandamano kutakuwa na hasara mingi sana zinazotendeka. Maybe kutakuwa na mauaji, wanalika watakufa, wengine watadhurumiwa huko. Mijengo kama ni miradi inayoendeleza ingine itagoma, majumba zingine kubomolewa. Hizo zote ni mambo mbaya mbaya zinazotokana na mipango ya maandamano na hasa hizi maandamano za kisiasa. Hivyo basi ningetaka kupendekeza na kuwahimiza wanarika wachukue njia zinazofaa kwa kupeleka mapendekezo yao na mateta yao kwa wanasiasa wanaotuongoza ama kwa department zinazohusika na mambo yenye wangetaka watimiziwe wao wenyewe, wasiivo wasiweze kuandamana kwa barabara. Kwa majina ni Eric Mwenda, rais wa vijana Tharaka Nithi County na pia mwenyekiti Tharaka Nithi County Youth Council. Ningeomba vijana wa Tharaka Nithi County waweze kuwakilisha malalamishi yao kwa njia inayofaa ofisi ya governor, ofisi ya county commissioner ambaye anawakilisha rais katika jimbo hili Tharaka Nithi County, ziko wazi kusikiza wanali